Champion GUDO, number one Kampala, Uganda. I'm not showing it. Nokia, smart iPhone, smart telephone. But I stand alone. Do you understand the chief? Stand alone. No ratio. Champion GUDO. Put your mama with your show. Baganda Bangi. From another mother. Yeah. One love NASA. RDC Nansana municipality. So we can pick RD. The first ghetto RDC in Uganda. The one of the business here good. Basseva Kola Lodge. I want to run now. They don't get again a Kola Lodge. Massive. Erago Mamma Gundo. Yakubi Devana Uganda with no Mulab. Okwela to Napa, Jabba Zandarin for ghetto. Erago Agaruma, the Roman. Wano pisawa karamu kwa liye tisikini. Ye champion ye ka. Mwe tulabye watukeze tumulaba. Nga kwa takuwa hindi mwona habari bago. Tebaba kwa neendo za bali. Kambula kwa mafuta glasika. Mwachulia. Na mwle wamani taiga. Mwale wamani mwona jizakulaji. Hawa supporti. Rewe wongeno mgomerina. Ye kwa wosumi na atali kwa ye kwa akulaji. Kwa chima chitengeza is a man of values. Misawa katona liye tisikini. Kwa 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 Big up champion GUDO, sababu nje kushu. Agamba ya kulaji? Agamba ya sangu angavi kusa kuyo mbongo. Meleo fena mjena mbalu wa mkaa. Ara disi ya mgenye mkulu unako. Kwa kala mavivi ya ipi wali ndonji wa kato kulaji. Kwa misa, ita wangu unako kuyo mchukuchu. Aya. Kama huyo, inasanya. Ala disi wacho? Champion GUDO avude na wana wa mkendo. Nega roda solo kuzi za go straight. Sina chini na sina GUDO. Sina chini na sambo ndio amuka jitu hapa. Solo unda kula kujua jitu hapa. Tuli kumani ya katonda. Kwa mani ya kapa kukari kari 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 mudogozi. Edogozi lima kongusi. Nga wala edogozi lima mbala kumuna kuruli. Edogozi ya kukufu. So, katiswa niteke teke una temunjo keza bichewa. Chicho ugawa na Uganda. Kwa una ebu. Kwa una kutuki na kukana mazibuka. Una kwa champion GUDO. Ila tukila kwa la kafi, kwe sana na adamu na munda. Mbuna wana mbaga na mloji. Chato ni GUDO, sebo na kumulwe. Namba. Agamba ya kwa laji? Agamba ya sambo angari musa kuyo. Meleo fena mjena balu wa mkaa. RDC mgenye mkulu na kuhuzi. Kwa kala mavivi ya ipi wali nyonyi wa kwa laji. Suwa misa, itafatu wana kuhuzi mchukuru. So, katiswa niteke debe una temunjo keza vichema. Chicho ugawa na Uganda. Unasa yon na ebo. Kwa una kutu kina kukala mazuka. Una kwa champion GUDO. Ina kukina kwa la kafi. Kwa sana ngadamu. Kwa sana ngadamu la muna. Muna muna mbaga mloji. Champion GUDO. Sewo una kumumenji. Na mwa. Tosi kandere. Aliyefinana.
Tons of Gadere. I didn't see for that. But there's about 2 days. I'm going to go to the champion.